Na mtazamaji, ukeketaji na ndoa za mapema zimetajwa kama sababu kuu zinazochangia kuongezeka kwa visa vya tatizo la nasuri katika kaunti ya Garissa. Wakizungumza wakati wa kuadhimisha siku ya nasuri duniani, wadau katika sekta afya kutoka kaunti hiyo wanasema zaidi ya visa 40 viliripotiwa katika hospitali ya rufaa ya Garissa kwa muda wa miezi mitano pekee. Unyanyapaa miongoni mwa waathiriwa umekuwa kikwazo kikubwa kutambua visa hivyo kwa haraka na kukadiriwa kwa uenda idadi ya waathiriwa tatizo hilo ikaongezeka. So tunasema ya kwamba hii mambo ya fistula huwa inaletwa sana sana na FGM, na tunafaa tusimamishe mambo ya kukata wasichana. Na pia inasababishwa, sababu ingine ambayo inaleta fistula ni wasichana wakiwa wadogo wanaoleka, na pia sababu ingine ni mama kuzalia kwa manyumba. So tunawahamasisha wamama wetu na tunajaribu kuwaelezea kwamba mjitowe nje, na World Organization iko tayari kuwapatia malipo ya transport kutoka mahali popote huko mpaka hospitali ya Garissa. We also want to tell the public that fistula is free and we are treating them in our Garissa County Referral Hospital, and we urge our community to come and take advantage of those services in Garissa County Referral Hospital. Ours is to partner with Warhead when it comes to water, health and education. Emphasis especially on health, to be able to come together and even engage and support their operations around their community, especially in the camps. Now this is PTC camp, and also get the composition and also the challenges that are within, apart from fistula, and how we can be able to help them in regards towards water and any other ways we can, yeah.